الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى إن دوغو إسلام نوصيني pamoja na kuiusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililobora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika masala ya kimahakama kwa maana ya kushtaki au kushtakiwa, pande zote mbili zinahitaji kupata mashahidi watakaotoa ushahidi juu ya kile ambacho huyo anashtaki au yule anashtakiwa. Na swala hili la ushahidi lina nafasi kubwa katika kumaliza ile kesi iliyopo pahala pale. Na wao wamegawa mashahidi katika namna tatu mpaka nne. Wakasema shahidi wa kwanza ni yule anaitwa eyewitness, ambaye ameona na kile alichokiona ndo anakuja kukizungumza. Ushahidi wa namna hii ulipatikana katika maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anahama kutoka Makka kwenda Madina, akafika kwa bibi yule akiitwa Ummu Ma'bad al-Khuzaiya, ambaye yule hakumjua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Bwana Mtume alipofika pale, wakamtaka yeye pamoja na Saidina Abubakar na yule kijana wao kumuulizia kama wanaweza kupata nyama, tende au maziwa wanunue kutoka kwake. Bibi yule akasema hivyo vyote hakuna. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuona mbuzi pale yuko pembezoni kwenye hema lile. Akasema, "Je, huyu mbona yuko hapa?" Akasema, "Huyu ameachwa kwa sababu mgonjwa, hali yake dhaifu." Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, "Unanipa ruhusa ya kumkama maziwa?" Bibi yule akasema, "Kama utaweza kupata, endelea na kupa ruhusa." Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokama maziwa pamoja na hali yake yule mbuzi, maziwa yakatoka mengi sana, wakanywa wao, wakamjezia vyombo vyake, kisha wakaondoka. Aliporudi mumewe na kukuta hali ile, alipomuuliza mkewe, akasema bibi yule, "Marrabina rajulun mubarakun, amepita leo kwetu hapa mtu ambaye na hakika amebarikiwa." Mpaka mumewe akamwambia, "Hebu nieleze namna alivyo." Akamueleza kwa sifa zilizo nzuri sana, kuonyesha kwamba yeye alikuwa ni yule shahidi aliyeona. Hakumjua, lakini namna alivyomuona na matendo yake akatoa ushahidi kwamba huyu ni mtu mwema na si mtu wa kawaida. Aina ya pili wanayosema ya mashahidi ni yule wanaoitwa expert witness. Huyu anakuwa ni mtaalamu. Kwa hivyo anapoletwa kutoa ushahidi, anatoa ushahidi kwenye utaalamu wake. Kwa ushahidi atakaotoa kwa utaalamu ule ndio utaonyesha kuwa lile jambo muhusika kafanya au hakufanya. Na hili pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an, katika kisa cha Nabii Yusuf, namna yule mtaalamu, shahidi mtaalamu alivyotoa ushahidi wake ukamfanya Nabii Yusuf aonekane hana hatia. Bi Zuleika anageuza kutoa mashtaka kwamba Nabii Yusuf ndo alitaka kumvamia yeye na kumvunjia heshima yake. Nabii Yusuf anakataa kwamba hapana. Wakati mazungumzo yale yanakwenda, Mwenyezi Mungu anatuambia, "Washahida shahidu min ahliha." Shahidi aliyokuwepo huyo akatoa ushahidi. Na ni mtoto mdogo, mdogo sana. Lakini akasema mtoto yule, "Inkana kamisuhu qudda min qubulin." Ikiwa kanzu ya Nabii Yusuf imechanika kwa mbele, "Fasadaqat." Basi mwanamke huyu Bi Zuleika anasema kweli kwamba Yusuf ndo muovu, wa huwa minal kadhibin, na Yusuf ni katika wasema uongo. "Wa inkana kamisuhu qudda min duburin,"
ikiwa kanzu yake imechanika kwa nyuma, fakadhabat bi Zulekha, mwanamke huyu anasema uongo, wa huwa minasadiqin, na Nabii Yusuf ni katika wasema kweli. Expert witness anatoa ushahidi. Mume wa bi Zulekha, Mwenyezi Mungu anasema falamma raa kamisahu qudda min duburin qala innahu min kaidikunna, alipoona kanzu imechanwa kwa nyuma akamwambia mkewe, hivi ni katika vitimbi vyenu wanawake. Huyu anakuwa ni shahidi, lakini shahidi wa utaalamu, na ndivyo mtoto yule alivyotoa ushahidi wake wa kitaalamu ukamfanya Nabii Yusuf aonekane hana hatia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa watu wema. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi ihtadi almuhtaduna jalla jalalu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa shahida shahidun min ahliha in kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min alkadhibin sadaqallahu alazim barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bilayati wadh-dhikril hakim اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى إن دوغو إسلام نوصيين pamoja na kuyusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waje wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aina ya tatu ya shahidi wanamuita character witness. Mara nyingi shahidi huyu anakuwa ni mtu wa karibu na yule muhusika kwenye lile jambo, ima ndugu, rafiki, familia, aeleze namna yeye au wao kama familia wanavyomjua na hiki anachotuhumiwa nacho vinafanana. Hili nalo tunalisoma katika sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoandikia barua wafalme, anawalingania katika Uislamu. Miongoni mwa waliopelekewa barua ni yule Hirqal ambaye alikuwa ni mtawala wa kule Rum. Alipopelekewa barua, na ikawa wakati ule uko msafara wa biashara wa Makureishi pale kwake ukiongozwa na Abu Sufyan, Hirqal akaagiza watu wale waitwe. Kwa hiyo ikawa wapo waliopeleka barua Waislamu wale na Abu Sufyani yuko pale. Kisha Hirqal akauliza, ayyukum aqrabu nasaban bihadha ar-rajuli alladhi yaz'umu annahu nabii, ni yupi kati yenu ndo wa karibu zaidi kwa nasabu na huyu mtu anaodai kuwa ni mtume? Abu Sufyani akasema mimi. Hirqal akaagiza watu wake kwamba huyo wasogezwe mbele na wale walioleta barua wawe wakae nyuma yake. Kisha akamwambia mkalimani wake awaambie wale kwamba yeye atamuuliza huyu maswali, kisha akimuongopea wao waseme kwamba huyu anasema uongo. Na Abu Sufyani anahadithia mwenyewe, anasema lau kukosa kuogopa kwamba nikisema uongo wale watasema kwa mimi ni muongo, ningesema uongo, kwa sababu nilikuwa najua nikisema ukweli yule anotaka kujua, hawa walioko hapa watamkubali. Lakini si hivyo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowakabili watu wake kuzungumza nao, wao pia walimwambia kwamba sisi majarabna alaika kadhiban mundu nashaatika ila al-an, sisi tunashuhudia kwamba we ni mkweli na muaminifu, kwa sababu hatujawahi kuona ukisema uongo toka makuzi yako mpaka sasa. Kwa hiyo wao wakawa ndo character witnesses kwenye yale ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anayasimamia. Aina ya nne, huyu anaitwa material witness. Huyu material witness ni shahidi muhimu sana kwenye kumaliza kesi.
kwa sababu yeye atakuwa alishuhudia lile jambo pengine mwanzo mwisho. Ushahidi wake atakaoutoa utamaliza kesi ile moja kwa moja bila mashaka. Hili ndilo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi tulitambue. Kama tunavyoona kwenye taratibu zetu za kidunia za kimahakama, Mwenyezi Mungu ametuwekea ili kwetu sisi. Anatuambia ndani ya Qur'ani katika sura Fussilat aya 21, waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, watu watakaoingizwa katika moto wa Jahannam, Mwenyezi Mungu atuepushe tusiwe miongoni mwa hao, ngozi zao ndo zitatoa ushahidi juu ya yale walioyafanya ulimwenguni, ndo material witness. Kwa sababu ngozi zao zimetoa ushahidi wameingia katika moto, wao wataziambia ngozi zao, lima shahidtum alaina, kwa nini mmetoa ushahidi ambao sisi unatuangamiza na tunaungua sote? Mwenyezi Mungu anasema qalu antaqana Allah, ngozi zao zitasema ametuamrisha kusema sisi Mwenyezi Mungu, alladhi antaqa kulla shay'in, ambaye amekitamkisha kila kitu. Kama ilivyo kidunia, material witness analindwa, na akiletwa pale anatakiwa aseme, na aseme ukweli mtupu, na ndivyo ngozi zitakapoamrishwa kusema na zitasema kweli tupu. Hili ndio jambo la sisi kuzingatia. Huna pahala popote utakapokwenda kufanya chochote unachofanya alafu ukasema ngozi yako unaiacha, ukimaliza kufanya ndo utairudia. Popote utakapokuwa, chochote utakachofanya, utakuwa unayo ngozi yako. Utambue kwamba unatembea na unaye material witness. Atakapotakiwa kusema siku ya kiyama, atasema ukweli mtupu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tena kuhusu material witnesses wengine. Anasema ndani ya Qur'an katika surati Yasin aya 65, al-yawma nakhtimu ala afwahihim, leo tutavifunga vinywa vyao, watukallimuna aidihim, na tutaamrisha nani wa kusema, watakaoruhusiwa kusema ni mikono yao, watashahadu arjuluhum, na miguu yao itashuhudia, bima kanu yaksibun, kwa yale waliokuwa wameyachuma, wanayachuma ulimwenguni. Viungo vyako ndo material witness, vitaamrishwa viseme. Mkono utasema nini umekamata, miguu itasema wapi umeipeleka. Unatembea nao mashahidi hao, na huna namna ya kuwakwepa. Huwezi kwenda pahala popote ukasema miguu yangu naiacha kwanza, nikimaliza ninachofanya nitairudia, au mikono yangu naiacha nikimaliza nitairudia. Utakwenda ukiwa nao mashahidi hao pahala huko. Kisha shahidi mwingine ambaye ni material vile vile ni ardhi. Mwenyezi Mungu anatuambia katika sura ile Zalzala, yauma idhin tuhadithu akhbara, kwamba siku ile ya kiyama ardhi itahadithia habari zake. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza maswahaba, mnajua habari gani ardhi itahadithia? Wakasema Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio anajua. Akawaambia, ardhi itahadithia kilichofanywa na kila mmoja wenu juu ya mgongo wake wa ardhi. Itasema amila fulanun kadha wa kadha, mtu fulani alifanya hivi, ilikuwa hivi juu ya mgongo wangu pahala fulani. Unapopote utakapokwenda, utakapokuwa, iwe hujakamatana na ardhi. Hata ukiwa juu ya ndege, material iliyotengenezewa ndege inarudi kwenye ardhi. Ukiwa kwenye hoteli ndefu kiasi gani, material zote za hoteli hiyo ambazo uko kwenye hicho chumba juu huko umelala zinatokana na ardhi. Ili mradi huwezi kuepukana nayo ardhi, na siku ile ya kiyama, ya umaidhin tuhadithu akhbaraha, ardhi itahadithia habari zake. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaoishi katika ulimwengu wakitambua popote pale walipo wamezungukwa na mashahidi ambao ni material, kwa hiyo wanafanya anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia, na wanayakimbia yale yote yasiyoyapenda na kuyaridhia. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, baqiyatil 'ashra basharin bil janna wa azwajin bi qama'i wa 'ammai wa sittati dawil ikhlas wa safa. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، تب علينا انك انت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين. عباد الله، ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله اكبر، الله يعلم ما تصنعون، اقم الصلاه.